mwili ulipatikana wa Omwenga. Na sasa hapa maofisa wameamua kuchukua masuspect na wakuja na wao ndio process iendelee. Na inaonekana wameamkiwa, wamelaukiwa mapema sana na wamefikishwa hapa, hii ni police station, ndio waandikishe statement na wahojiwe ndio maafisa wa usalama waweze kubaini nini iliendelea. Na tunaomba sana sana mara hii justice ipatikane, hata kama walikuwa wanafanya kazi gani ama gani. You have no right to kill someone. Justice ifanyike loud hii juu tumekuwa tukiona politicians wakifanya kitu they get away with it. Na hiyo story sisi kama wa Kenya tunasahau, sijui nini inakuwa mbaya system ya Kenya. Kuna place tunafaa turekebisha kidogo. Utaona kuna kulikuwa na washukiwa wawili, mmoja ni mwenye alikuwa amesimama governor na mwingine alikuwa former senator. Ndio hawa inasemekana walikuwa wanafanya biashara za gold hivi pamoja, na kuna vile hawa kusikizana kushare pesa. Please subscribe, mimi wako Elvis KG TV. Asante.